Ndani ya Biz Ghetto tumerudi tena na leo niko area ya Mlolongo, courtesy of Equity Bank, na leo niko excited manake tumekaa kutembelea kijana mdogo ambaye ameamua kujituma in a big way. Utasikia story yake not so long a time. Na mayouth pale mtaani, unajua sisi mayouth sana tunataka vitu vitu unataka kufanya job kwa ofisi, ushinde hapo ukizunguka na kitu kutumia wifi ya mdosi. Hapana, leo nakupeleka kwa streets pia ujue pesa iko wapi. Come na misi mi, hii ni Biz Ghetto ndani ya Citizen TV. Yes. Yes. Wazi ada? Nisabi. Uko fiti? Niko fiti. Hapa kunaitwa ANP. Yes, hapa ni ANP kwenyewe. Kwa majina unaitwa nani? Kwa jina ya kazi naitwa ANP vile unaona. Na check hapa. Nafanya mambo kubwa sana. Na jina yako kamili? Majina yangu naitwa Lawrence Mugo Richard. Richard. Safi sana. Hebu niambie kuhusu hii biashara yako. Hii biashara yako ulianza lini? Hii biashara yangu nilianza 2016. Nilikuwa nauza hizi vitu za plumbing, vitu za nyumba, choo, pipes na taps, vitu kama hizo. Nataka unipeleke na jani yako na Equity. Equity kutoka niwajue niko na miaka 5. Biashara nilianzia mimi mwenyewe. Biashara nilianzia na 60,000. Ndio baada ya mwaka mmoja nikajuana na Equity. Ulianza na hii duka ikiwa kubwa hivi ama ume-expand with time? Nilianza na duka kidogo sana. Nilianzia pale juu, ndio nikaenda nikigrow na Equity, wakinifund vitu kama hizo, wakinisomesha. Nikafundishwa business management, nikafundishwa how to market my business. Technology richi saizi imekaa, si ndio? So kuna digital solutions za banking zenye Equity inakupea kwa biz yako. Ni kama gani? Natumia vitu kama Paybill, niko na Equitel line pia, hiyo naweza transfer pesa. Advantage ya kutumia Paybill ya Equity ni kuwa hiyo pesa ikitumwa haiwezi kureversiwa. Mostly customer wengi wanaweza kuja hapa wanunue materials then wa reverse pesa. Hiyo ya Equity itakuwa ni ngumu sana ku reverse hiyo pesa. Natumia pia Equity juu ni easy kuitumia. Naweza transfer pesa, naweza kuangalia my account balance, vitu kama hizo. Niko na banki yangu kwa simu yangu. Uliamua kuventure into business, si ndio? Kwa nini uliamua kuventure into business? Business pesa inaonekana. Vijana tuingie biz tuchape biz. Biashara iko na pesa. Kabisa. Sasa hizi umeemploy watu kawa ngapi kwa hii biashara yako? Nimeemploy watu 8. Watu 8. Na wewe ushaajiriwa? Sijawahi ajiriwa, siwezi taka. Na huwezi taka kuajiriwa? Richi, nikikuangalia hivi naona wewe ni youth man, wewe ni kijana mwenzangu. Kuna mavijana wengine umeshika mkono ama uliamua kufly solo? Niko na mavijana nimeshika mkono, nimetengeneza group na mimi ndio chairman kwa hiyo group. Inaitwa Chamalon. Watu wangapi? Sasa hivi tuko watu 13. Oh, 13 guys. Huwa tuna meet every Friday na tukimeet huwa tunakuja kufunzwa na Equity. Waga mnapewa loan aje? Huwa tunafanya savings dividend. Tunaweza chukua loan kama wewe najua savings. Juu kuna savings huwa tunafanya. So kuna wengine tumepatiwa loan. So in the next 5 years ungetaka kuona hii biz yako ikiwa wapi? Ningependa kujiona mbali sana, kujimportia vitu kama hizi. Unajua saa hii tunachukua kwa distributors. Unajua ama hiyo kitu wajuagi ni hatuwezi toshea sisi wote kwa ofisi, si ndio? Unaweza wa advice aje? Equity is the best bank. Juu mimi imenisaidia sana kujua kumarket my business, kunisupport mambo na loans, vitu kama hizo. Ndani ya Biz Ghetto inakuwa ni success stories to success stories to success stories. Kijana 32 years old, Richie, akapelekwa na watu wa Equity, wakam-educate, saizi ame-elevate na amekuwa bigger and better. Ndani ya Equity mtu wangu, usikae nyuma. Kwa biashara wanasemaga it's never too late to start. Nimesign out ndani ya Biz Ghetto. Mimi ni Bensu. See you next time. Adios.